Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta mtazamaji kwa sasa yupo Afrika Kusini kuhudhuria mkutano wa kutafuta amani katika taifa jirani ya Ethiopia na mtazamaji siku hii ya leo pia ni birthday party yake Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa mtazamaji wa Kenya wameweza kureact baada ya hizi picha zake kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii kimuonesha akiwa na furaha tele, lakini of course watu wengi wameweza kuelewa ni kwa sababu Uhuru Kenyatta siku ya leo ni birthday party yake, lakini pia wengine wakisema kwamba unafahamu kwamba hapo juzi Uhuru Kenyatta alikuwa anatakiwa kuhudhuria huu mkutano ambao ulikuwa unafanyika South Africa, na akaweza kusema kwamba hatakuwa anaweza kuhudhuria kwa sababu alikuwa ama kulingana na Uhuru alisema kwamba alikuwa na kazi zake ambazo alikuwa anazifanya, lakini sasa jana aliweza kukubali na akaweza kuelekea huko Afrika Kusini kuhudhuria huo mkutano. Sasa watu wengi wakawa wanasema pengine anaweza kuwa alikuwa anajaribu kuficha white kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu hii ni kazi ambayo aliweza kuitiwa na William Samoei Ruto baada ya kushinda